Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Washiriki wa mkutano wa 70 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW70 wanazidi kumiminika katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Leo tunaanza mfululizo wa kuzungumza nao ili kupata kusikia mipango yao. Wanawake tuweze kupaza sauti zetu, na pia wale ambao wako katika nafasi za maamuzi waweze kutumia sauti yao sahihi. Karibu basi tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Naam, ni Jumanne ya tarehe 10 ya mwezi Machi mwaka 2026, siku ya kimataifa ya majaji wanawake. Kutoka hapa New York, Marekani, mwenyeji wako ni mimi Asumta Masoi. Kabla kukuletea mada kwa kina, kwanza ni muktasari wa habari ukiwasilishwa na Lea Mushi. Karibu Lea. Asante Asumta. Ikiwa leo ni siku ya 11 ya mzozo kwa Mashariki ya Kati baada ya Marekani na Israel kuishambulia Iran na Iran kujibu mashambulizi, hali inazidi kuwa mbaya katika ukanda mzima na idadi ya wahitaji wa misaada ya kibinadamu inazidi kuongezeka. Mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa yanaonya kwamba kuongezeka kwa vifo vya raia, watu wengi kuyahama makazi yao hususan nchini Lebanon, na uharibifu wa miundombinu vinazidisha mzozo huo na kuhatarisha uchumi wa dunia kwa kupanda maradufu kwa bei za bidhaa kutokana na athari katika njia ya usafirishaji bidhaa kupitia mfereji wa Hormuz. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa huko Lebanon, UNIFIL, umeeleza kuwa kwa ombi la manispaa ya Al-Mashab iko tayari kuwezesha harakati za raia kuondoka kwa usalama katika eneo ambalo Israel inashambulia. Pamoja na mashambulizi hayo, UNIFIL wataendelea kusalia eneo hilo ikiwa ni utekelezaji wa azimio namba 1701. Siku chache zilizopita, bohari ya mafuta huko Tehran nchini Iran ililipuliwa na kuungua na kusababisha moshi kutanda. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO limesema mvua nyeusi inayonyesha huko Tehran inaweza kusababisha hatari kubwa ya kiafya, kwani uchafuzi wa sumu unaonekana angani. Na msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu Saif Magango ameeleza kuwa kamishna mkuu wa haki za binadamu Volker Turk ameshtushwa na ripoti za kuongezeka kwa ukatili dhidi ya raia nchini Sudani Kusini, ikiwemo mauaji ya silaha na kutia sumu vyanzo vya maji vya umma, huku ukiwa na hofu ya kutokea kwa uhalifu wa kivita. Wakati huo huo, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudani Kusini, UNMISS, umesema hautatekeleza amri ya jeshi la Sudani Kusini ililotaka mashirika yote ya misaada ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa na ya kiraia kuondoka eneo la Akobo, kwani limepanga kufanya operesheni za kijeshi katika eneo hilo ambalo linahifadhi idadi kubwa ya wakimbizi. Mwisho wa muktasari wa habari. Kwako Asumta. Asante sana Lea Musha kutuletea muktasari wa habari. Punde tutajikita na mada kwa kina maalumu, tukimsikiliza mmoja wa ambao tayari wamefika, yaani washiriki waliofika hapa makao makuu ya Umoja Mataifa kuhudhuria mkutano wa 70 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW70 utakaokuwa na vikao mbalimbali kwa takriban wiki 2. Salia papo hapo tafadhali. Toka New York, sauti ya from the United Nations. Alors que le réchauffement record met à Naam, ni habari za Umoja Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Asumta Masoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mkutano wa 70 wa kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW70 leo umeingia siku yake ya pili hapa makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York, Marekani. Mwaka huu maudhui ni haki ya kisheria na kuchukua hatua kwa wanawake na wasichana wote.
Zaidi ya washiriki 9,000 wakiwemo wawakilishi wa serikali, asasi za kiraia, Umoja wa Mataifa na mashirika yake na wadau wengine watashiriki jukwaa hili litakalokunja jamvi tarehe 19 mwezi huu wa Machi, likijumuisha vikao vya kando 750. Flora Nducha wa idhaa hii amezungumza na mmoja wa washiriki ambao tayari wamewasili hapa New York, na si mwingine bali ni Elizabeth Waliuba, mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Imarisha Usawa, linalolenga kusaidia wanawake na wasichana nchini Kenya kutimiza ndoto zao. Karibuni. Karibu sana katika idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asante sana Flora. Sasa umekuja kwenye kikao hiki cha 70 cha kamisheni ya hali ya wanawake duniani, CSW 70. Nini ujumbe wako uliotoka nao Kenya kutoka katika Imarisha Usawa kuleta kwenye mkutano? Asante sana kwa swali hilo. Katika kongamano hili la CSW 70 ninasukuma ya kwamba tutoke katika majengo ya kutunga sera, tupeleke vitendo zetu katika jamii. Tuko na sera nyingi sana, tuko na policies na laws ambazo zimetungwa, na hii pia ninaongelea kulingana na nchi yetu ya Kenya. Na sasa tunasema kwa sababu tuko na yote ambayo yameandikwa chini, tuweze kuchukua yote ambayo tumeyapanga na tuweze kuenda kuwasaidia watu katika jamii, tuwaelekeze, tuwaeleze mambo ambayo yako makaratasini, na pia tuweze kufanya matendo kulingana na ambayo tumepitisha kwa muda. Sasa kama ulivyosema kwamba ni wakati wa kuweka zile sera na makubaliano kwa vitendo. Mwaka huu maudhui ya kongamano hili ama mkutano huu wa 70 ni kwamba haki ya kisheria, lakini pia hatua kama ulivyosema, hatua zichukuliwe. Sasa kauli mbiu hii kwa wewe ambaye unatoka Kenya, unaendesha shirika silo la kiserikali la kupigania usawa ambayo ni haki, ina maana gani kwako? Kongamano hili kwangu inaonyesha kwamba sifanyi kazi peke yangu. Jamii tofauti imekuja. Tumeweza kuona mashirika zisizo za kiserikali, tumeona mashirika za kiserikali, na pia tumeona individuals, watu binafsi ambao wameweza kuja hapa ili kuongelelea haya maneno ambayo tunajua ni very important na pertinent wakati tunaongelelea maneno ya kuempower wanawake na wasichana, ili kuwawezesha wanawake na wasichana. Nini ambacho unakitarajia kutoka nacho kwenye huu mkutano? Matarajio yangu ni kwamba tukitoka hapa, yote ambayo yanaenda kupitishwa hayatabaki kwenye vitabu, hayatabaki kwenye milango ambayo yamefungwa. Tunataka yatoke nje, yaweze kuenda kwa jamii na tuone action, kwa sababu kulingana na mimi, maoni yangu ni kwamba kenye tuna miss sana ni the action. Hatua ndio. Asante sana. So tuko na maneno mengi ambayo yamesemwa, tuko na sera nyingi ambazo zimepitishwa, lakini sasa tunataka kuona implementation ya haya yote ambayo yamepitishwa. Na hili swala la haki na haki ya kisheria, wewe kama mwanzilishi wa taasisi sio ya kiserikali ambayo unapigania usawa, swala hili la haki unalichukulia vipi na unawasaidiaje wale ambao unawapigania katika shirika lako kuhakikisha kwamba hii haki inayozungumziwa kwenye kikao cha mwaka huu kweli inakuwa ni vitendo kama ulivyosema? Kitu moja ambayo ningependa kusema mimi kama mwanzilishi wa Imarisha Usawa ni kwamba Imarisha Usawa imeweza kutupatia jukwaa ambayo tunaweza kuitumia kupatiana ujumbe kwa wasichana na wanawake katika jamii yetu. Na niliposema hapo awali, tunafanya kazi nchini Kenya. So kwa Imarisha Usawa, kulingana na mambo ya CSW ambayo inaongelelewa mambo ya haki, tunaweza kupatiana ujumbe, kwa sababu tunaamini ya kwamba kujua kunaweza kuelekeza kupata kile ambacho unataka. So tunapeana ujumbe na tunatumia different channels na mbinu mbalimbali kuweza kufikia wasichana na wanawake, na mojawapo ni michezo, haswa mchezo wa vikapu. Na kwa nini tulichagua mchezo wa vikapu? Ni kwa sababu tunataka kukutana na hawa wasichana na wanawake mahali ambapo wanasikia, wanahisi ya kwamba wako sawa, wako sahihi, wanaweza zungumza maneno yao kwa usawa, wanaweza zungumza bila uoga. Na pia ni mahali ambapo inaweza unganisha wale wadogo na wakubwa, na inaweza unganisha wale wanaojua na wasiojua, unajua. So tunaleta watu pamoja kupitia mchezo ili waweze kuzungumza bila kuangalia mimi niko level gani, mimi niko kiwango gani katika jamii. So tunaleta usawa
Kama vile jina inasema uimarisha usawa. Yes. Sasa mwisho kabisa, ungependa ujumbe gani umfikie kila mtu kuhusiana na huu mkutano unaoongelea haki ya kisheria na hatua? Ujumbe mmoja ambaye ningependa kufikisha kule nje ni kwamba wanawake tunaweza, na wanawake tuweze kupaza sauti zetu, na pia wale ambao wako katika nafasi za maamuzi waweze kutumia sauti yao sahihi. Tungependa kuona uhuru wa sauti za wanawake ambao wako katika maeneo ya maamuzi, kwa sababu kitu moja ambao pia tunakosa sana ni hiyo uhuru wa sauti, na pia ni uhuru wa sauti zao na uwezo wao. Umewekwa katika kiti hicho ili uweze kushawishi mambo ambayo yanatuhusu sisi wanawake na wasichana. So tunataka kusikia na kuhisi uzito wako wewe ambao uko katika hiyo kiti, ili tuweze kusukuma mbele maneno na maendelevu katika jamii zetu kuhusu wanawake na wasichana. Sawa, asante sana. Asante sana kwa having me. Asante sana. Muendelee kutufuatilia kwa sababu tutakuwa tukizungumza na watu mbalimbali katika mkutano huu wa 70 wa jukwaa ya hali ya wanawake duniani au CSW kikao cha 70. Asante sana. Asante sana Flora Nducha, na bila shaka mtazamaji ataitikia mwaliko huo. Na kila laheri Elizabeth Waliuba na ndoto yako ya kutaka kufanikisha ndoto za wanawake na wasichana wengine itimie. Basi kwa nukta hiyo nahitimisha kipindi hiki, lakini tukutane tena Alhamisi kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hiyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa X jina ni hilo hilo Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.